jamaa simu. Niwapigia. Sasa si leo watafika sasa hivi utaomwambia wafike watuende ile mahali tu revenge hao warendile. Eh, niliwaambia kwa sababu mtiba ngamia yetu. Mtiba yote. Sasa tuongoja. Sasa si hata mingi. Tuongoja watafika tu sasa hivi. Kurba? Welcome. Dasa. Gani badad? Badad. Mko salama tu? Eh, tuko salama. Sasa. Eh. Hebu kaa chini niombe hebu. Eh, pange ile maneno yetu. Eh. Ni unajua rindile? Eh. Sasa tuiba ngamia yetu. Eh, wametiba. Sasa. Eh. Lazima twende ni revenge. Ah, hiyo ni mzuri sana, hiyo ni mzuri sana. Sasa tutawachukua. Tumejipanga. Eh, tumejipanga. Tunaumwa sana. Tunaendi sasa. Tunaendi. Ah, tunaendi. Oh, jamaa wajua. Habari zenu watu wangu. Mimi kabisa naitwa Abdi. Mimi kabisa naongelea mambo na vita hapa Marsabit. Naongelea mambo na vita. Vita imeleta shida sana ndani ya Marsabit County. Watu wanauliwa sana. Watu wanalia, watoto wadogo wanauliwa, watu innocent wanauliwa kabisa. Yaani watu hawana kabisa utu na mtu. Hawana utu na mtu. Wanamaliza watu. Mtu anakuja tu kabisa, anakuja na bunduki, anakuja kunapiga mtu risasi, anaua. Tunataka kusimamisha hiyo vita kwa sababu haitusaidii. Vita haitusaidii kabisa. Nataka kuambia Waborana, nataka kuambia Wasamburu ama Warendile tuache hiyo vita kwa sababu haizi tusaidia. Na inapoteza kabisa maendeleo ndani ya Marsabit County, inapoteza kabisa. Na nataka kuambia hawa wa viongozi wetu, hasa huyu Mohamed Ali, nataka tusimamishe hii vita. Tusimamishe kabisa kwa sababu inatuangamiza. Asanteni. Hanta sofa sambur. Hanta sofa randile. Hanta sofa alprana. Yega yuda na irorota ingini. Na arabalta yuta ni tashigi amgeuwa weleng shida tatu na Marsabit County. Ewa pi shida ewa pi la rabal shida.
eshomo maendeleo ang apa kupoito yo sedi mokure po ntokitin baki kwe tangaraki larrabal likiata mokure baki nte ulmarini achomo bage ana naji marsabita tuwa taon tangaraki larrabal anyo nje maita shige ija larrabal kayu na joki kulo kutua abayul kula langa tata kulo lolokop maita shige na toki naji na larrabal mapetu yo ndi kipo baka nanga okulo kutua kulo kutua la marsabita na kulo na uwa na albarna nukum bongan kaik niki nukum wapia na toki naji larrabal ketarno diki chu yo kari yopi ye niki jenga tata ramati na nukum wapia larrabal ye ashitinda. Ni mera hamani.